Huyo jini anayepaa, mbona mpaka sasa hivi hajafika? Anafanya nini huyu? Na nilimwagiza niletee habari za mtukufu Malkia. Samson! Mimi hapa nimefika. Hakika nimetoka mbali sana na kufika hapa. Naona unakuja katika makazi yetu ya kishetani. Ehe, niambie. Malkia amekwambia nini? Je, tufanye ndoa au tusubirie? Samson, Malkia amesema mfanye ndoa haraka iwezekanavyo wewe na Damian. Mimi naondoka. Nasikia kama sauti chumbani kwa mtoto. Ni vitu gani hivyo vinaendelea? Ngoja nikaangalie. Maana nyumbani sasa hivi imekuwa na mauzauza kweli. Dada Kidawa tu jana katoka kuona chatu. Jamani, mtoto sio repare ya milala. Sasa nini kilikuwa kinaendelea? Kumbe mtoto amepumzika. Sasa zile sauti zilikuwa zinatokea wapi? Ah, ngoja tu nijianzae. Niende kwa jamii yani. Maana ameniambia tukutane. Kidawa. Nimekuita hapa kama dharura. Kuna jambo moja la msingi nataka nikwambie. Jambo gani hilo Samsoni? Mimi niko tayari kusikia chochote kutoka kwako. Haya, niambie Samsoni wangu. Kidawa, inabidi tufunge ndoa haraka iwezekanavyo. Mimi ni mwanaume mwenye wivu sana. Hivyo naogopa wengine sikuwai. Na kuomba tufunge ndoa haraka iwezekanavyo. Kama unanipenda. Oh, wow! Samsoni, mimi niko tayari. Nimefurahi sana nilivyosikia hivyo. Sasa, niambie wewe lini tutafunga hiyo ndoa. Hata mimi, napenda tuharakishe. Kama ungenijua mimi ni nani Kidawa, hakika ungejutia maisha yako yote. Samsoni, mbona haujanijibu? Unawaza nini kipenzi? Kidawa, hamna. Nilikuwa nawaza siku ya harusi yetu utavaa nguo gani mpenzi? Aha, kumbe hivyo mpenzi wangu Samsoni. Basi sawa. Kumbo na mawazo mazuri. Nilikuwa nishanzo kuogopa lizania utahairisha ndoa. Hapana Kidawa wangu. Naanzaje kuhairisha ndoa na nakupenda? Basi tufanye Jumapili tukafunge ndoa Kidawa. Sawa Samsoni wangu. Mimi niko tayari hata ungesema leo. Haya kipenzi changu. Ngoja mimi ni kuache. Aya Damiani wangu. Niambie sasa. Nimekuja kukusikiliza kipenzi.
Ehe, niambie. Malikia amekwambia nini? Je, tufanye ndoa au tusubirie? Samson, Malikia amesema mfanye ndoa haraka iwezekanavyo. Wewe na Damian, mimi naondoka. Damian, unaangalia nini kipenzi? Site, hapana kipenzi. Nilikuwa nafikiria jambo moja zuri sana kwa ajili yako kipenzi. Aha, basi sawa kipenzi. Haya sasa, niambie unachotaka kuniambia, kitu gani hicho ulichoniitia mpenzi? Site kipenzi. Mimi nataka nikuoe. Kweli kipenzi changu Damian? Ndiyo Sitte. Nataka nikuoe bibie. So jamani Damian, hakika nimefurahi sana kusikia hivyo. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uenjoy Mkongo Comedy namba moja Tanzania. We love you. One love.